katika mji ule kanda ya Galilee palikuwa na mkutano wa arusi miongoni mwa wageni walio alikuwa ni Mariamu na Yesu wakiwa wanakula pia na kunywa ni Maria ikaisha wakashangaa unde walipomwambia Yesu yeye akawaamuru wajaze mitungi na maji kwa haraka wao walifanya vile waliambiwa maji kageuka yakawa divai wakasherehekea kula na kunywa ombi likajibiwa kwa kweli panapo Yesu mambo sawa. Shida zako fanya yote hayo asemayo hata kama waona hayawezekani ni kweli mambo ya kwako yote yatakuwa shwari. Mwalike Yesu kwako mwambie zote hizo shida zako fanya yote hayo asemayo hata kama waona hayawezekani ni kweli mambo ya kwako yote yatakuwa shwari. Katika hiyo ndoa yako katika hizo shida zako kwenye fikra zako fanyeni asema vyo masomoni mwako mwalike utafuta mchumba mwambie fanyeni na mambo yako yatakuwa sawa. Shida zako fanya yote hayo asemayo hata kama waona hayawezekani ni kweli mambo ya kwako yote yatakuwa shwari. Maneno ni matatu mwalike ni matatu Yesu kwako mwambie zako zote hizo shida zako fanya yote hayo asemayo hata kama waona hayawezekani ni kweli mambo ya kwako yote yatakuwa shwari. Asanti kwaya. Kuna kwaya amba, hata kwaya setu wazijaimba leo, charge kwaya chaona wakimba, umeni ministry wamefaa uniform, wasee wetu wa wachaimba.